Leo siku ndani ya Madi TV. Mbona nishazoea? Watoto mna adabu nyinyi wa siku hizi. Utaki kwenda kumuona Kevin? Sihitaji. Karina na familia yake wanamwangalia vya kutosha. Mapenzi ambayo nilikuwa nayo juu ya Karina ni tofauti na nikiwa na Grace. Basi sawa. Ni vitu viwili tofauti. Basi sawa. Tumekubali. Nampenda Karina jamani. Kurudiana na mwanangu kwa kweli haiwezekani. Mama sipo huko. Labda umsubiri baba yake. Mama baba yake akija, labda mkiongea akakuelewa sawa. Mnaweza mkaoa tena, lakini mimi sielewi kwa kweli. Kwa Karina mwenyewe nilivyomuelewa, akili yote ipo kwa Kevin mwenzako. Waliochomwa wote visu. Uhuru na Garama Zake. Jumatatu mpaka Jumamosi. Saa 2:30 usiku. Ndani ya Madi TV.